Nilikuwa OCS, by then nilikuwa OCS Kabete Police Station. Nilikuwa ofisi. And baada ya ilikuwa kitu saa tano, saa sita hivi. Nikapigiwa simu na driver moja, Udhiru, driver taxi. Akaniambia ndugu yake amepigwa risasi Westgate, na naona ni kama ni Al-Shabaab ndio amewapiga. So baada ya kunipigia, nikamobilize officers wenzangu, tukaelekea Westgate. Nilipofika Westgate, nikapata officers wengi wamefika pale kutoka GSU, APs, CIDs, na wengine kutoka Parklands na Kigiri Police Station. Lakini wao walikuwa wamekaa kwa parking. Mi nikawapita na officers wenzangu, tukaenda mbele mpaka entrance ya Westgate. Kufika pale Westgate, kwa entrance, pale at cafe, nikapata maiti mingi zimelala pale. Watu wameuawa, wa mama na watoto. Nikajaribu kuuliza officers wenzangu, ni nini imefanyika? Hakuna mtu ananieleza. Jury, risasi zilikuwa zinapigwa pale ndani. Tukajaribu kuingia ndani. Ikawa ni vigumu sababu walikuwa wamefunga pale kwa entrance. Tukaamua kusunguka upande wa nyuma na officers wa Flying Squad, CID na APs. Tulipofika pale juu, tulipata mahali kulikuwa na competition ya cooking. Tukapata watu wengi wameuawa, wengi wamejeruhiwa. Alafu pale pale nikampata ule officer, ule driver taxi alipigwa risasi. Nikampata kuchini ya gari, akaniongelesha. Akaniambia mimi ndio nilikuwa nimekupigia simu. Sasa nikaitisha ambulance haraka haraka. Ambulance wakakuja, zikakuja, ambulance ikakuja. Magari kama tano sita hivi. Alafu dakika chache mkubwa wetu the deputy PPO Mr. Umbati akakuja pia. So tuka rescue wale walikuwa pale juu. Kulikuwa na grenades karibu mbili, moja mbili hivi hazikuwa zime explode. Tukazizuia, alafu tukaziwacha pale. Baada ya dakika chache tukaamua kuingia ndani. From kutokea third floor. Tukakilia third floor yote, tukahakikisha watu zaidi ya 1,600 hivi tukawatoa nje. Tukasema tena wacha tuingie fourth floor. Kwanza tumalizana na fourth floor ndio turudi third floor. Tukaenda fourth floor. Kufika fourth floor tukakuta imefungwa. Officers wenzangu Koplonur na wengine tukapiga risasi zile vifuli. Zikakataa kufunguka. Lakini tukatafuta entrance nyingine tukaenda mpaka juu. By then tulikuwa watu tisa. Tulikuwa na police reservist wengine wawili na huyu kijana Yusuf Haji. Na sababu nilikuwa the senior most pale ndani, niliamua sasa kuwa command. Nikawauliza kwanza kila mtu ajitambulishe ndio tujue nani ni nani. Wakati wameshajitambulisha ndio tukajipanga sasa vizuri. Tukarudi third floor, tukaklia tena, tukahakikisha hakuna watu. Tukaenda sasa second floor. Kufika second floor ndio sasa tulianza kutana na terrorists. Tukapigana na hao hapo second floor. Tukapigana. Saa kidogo wakateremka chini, wakaenda first floor. Sisi pia tukawafuata mpaka first floor. Kwanza tukakilia second floor, tukawakoa wale walikuwa huko ndani, tukawatoa nje. Alafu tena tukarudi first floor. Kufika first floor, wakatupiga sana. Hawakutupatia nafasi sasa ya kuendelea.
Na wakati niliona tumewaweza kidogo, niliweza kutoka nje kupitia at cafe, mahali ilikuwa imebomolewa. Nikaitisha reinforcement. Kuitisha reinforcement, officers wachache waliingia, lakini walipigwa tena wakarudi. Wakati nilirudi ndani tena, niliwakutanisha maofficers wangu, tukawasukuma ile group mpaka Nakumat ndani. Kufika pale Nakumat ndani, hatukuweza kuendelea, wakaturushia grenade. Alafu mwenzangu moja koplonur wa flying squad akapigwa tumbo. Pigwa tumbo, ikabidi nimuokoe kwanza, tumweke kando, alafu apelekwe nje. Nikiwa hapo hapo tu first floor, nikaona mwenzangu mwingine kuploewa seat amepigwa mikono zimeenda, na nikaona Mr. Umbati akimuokoa kumpeleka nje. So wakati risasi zikaniishia, nikaamua tena kurudi nje. Wakati narudi sasa, ndio nikapigwa risasi ya mguu. Nini lifanya ile ilinifanya nikaamua kuchukua officers wenzangu kuingia ndani. Nilisikia uchungu sana wakati nilifika pale mahali kulikuwa na cooking competition. Nilisikia uchungu sana wakati niliona watu wamekufa, wengine wamejeruhiwa, watoto wameuawa. Nikasikia uchungu sana. Nikaambia officers wenzangu, lazima tuingie hapa ndani. Hatukujua kuna watu wengi pale ndani. Kwa hivyo wakati ulikuwa unaingia Westgate, ulidhania kwamba ni wezi? Tukiingia Westgate ndani, tulikuwa nafikiria ni wezi kawaida. Lakini baadaye ndio tulijua si wezi. Sasa penye hiyo yote imefanyika, ulienda home. How did your wife receive? Wakati nilipofika nyumbani, nilipata kwanza bibi aliniona kwa TV. Akashtuka sana. Anajaribu kunipigia simu, anipati, sababu pale network ilikuwa mbaya. Lakini wakati nilipofika nyumbani, akasikia niko hai, alifurahia sana. Hakushtuka vile. Aogopi, na huwa sana sana huwa anizui nisiende, because nimekuwa nikienda kazi mingi mingi ile ngumu ngumu, na anaelewa. Watoto wako sawa, wako salama, wanasoma. Na wewe ukikumbuka hiyo siku tulikuwa, unakumbuka kulikuwa na terrorist wangapi? Penye unakumbuka? Mimi wala niliwaona pale Nakumat kama waine hivi. Yeah. 1 year on, ungependa kusema cutting short? 1 year on, ningependa kusema nilifurahia kufanya kazi na nilifurahia kuokoa maelfu ya watu pale ndani. Na ikitendeka tena, nitaenda hivyo hivyo, nitafanya na nitaokoa. Na labda tukio hilo limebadilisha vipi maisha yako katika kazi yako? Maisha yangu haijabadilika, niko vile vile tu, na sijashtuka kimaisha. Nimekuuliza pengine kwa Wakenya wengi wanakuona kama wewe ni Palestinian heroes. Kina bali kazini kweli zoko na kutu tofauti, ama mambo ni yale, oh umerudi karibu tuendelee? Imekuwa vipi baada ya kazini? Hakuna mabadiliko, tunafanya kazi kawaida na maafisa wenzangu, kazi ya kawaida ya kipolisi, hakuna mabadiliko pale. Tunaleta police service as a whole. Wengi waliogopa kuingia ndani. Kuna wale kama nyinyi mlikuja sawa, lakini mko wachache. Tunasema polisi wako motivated enough kufanya kazi ngumu kama hii? Tuko motivated enough kufanya, na tena inategemea ujuzi wako. Mimi kama mimi naweza sema I'm one of the best sharpshooters in kwa polisi. Na kwa sasa, one year on, mko
mabadiliko yote nasema yamefanyika na sema iwezi kufanyika tena leo tuweza ku handle differently better. Yeah, ikifanyika tunaweza i handle differently better because tuliweza kupata mafunzo pale. Kweli, ni kweli, polisi waliweza kufanya kazi mzuri kuliko KDF. Because ukiangalia kwanza pale, hakuna polisi wengi walikufa pale, ni wachache walikufa. Ya pili, sisi vile tuliingia na tulikuwa wachache, tuliweza kuokoa watu maelfu from kutoka fourth floor, third floor, second floor, mpaka first floor. Alafu ya pili, sisi pia hakuna kitu tulichukua pale.